Kweli kabisa, ni taarifa ambayo inawapa watu motisha. Wewe kama ni mtu ambayo unajihusisha uko pale katika serikali, nini inaendelea wakati kwingine watu wanakufa njaa, kwingine mazao yanaozea nyumbani. Lakini yote hayo si ambayo tutakuwa tukiongelea siku nyingine. Siku ya leo tunaongelea nafasi ya kanisa katika siasa na nafasi ya siasa katika kanisa. Haya mawili yanapata kupatana vipi? Uwiano utakujia wapi? Kutoka jadi siasa zimekuwa zikihusishwa na dini. Kama vile kitambo katika Biblia watu ambao usoma, watu kama vile Elijah tunakumbuka kwamba walikuwa wanapigana na serikali mbaya. Yohana pia. Peter, sijui kama unamfahamu Yohana. Yohana nakumbuka akiambia kina Herode hapo hivyo, wewe unalipwa mara tatu. Wewe unachukua mabibi wa wenyewe. Yaani kuna uhusiano umeishi kuwa kati ya dini na siasa. Ila juzi juzi sasa hapa nchini tumeona watu kama vile askofu mkuu kanisa la Kianglikana ama ACK Jackson Ole Sapit amewapiga marufuku. Juzi tu upande wa Nyeri askofu Mutheria amepiga marufuku viongozi kutohutubu pale katika madhabahu. Tunapata kuangazia ni nini inaendelea hapo hivyo. Na mpenzi mtazamaji, ukiwa nyumbani, kuna swali ambalo nakuuliza, je, hawa wanasiasa wanafaa kupigwa marufuku kuhutubu katika madhabahu ama waachiliwe tu? Pata kuongea nasi 0739110544. Mambo kama haya yanakuwa ni mazito sana kwangu, na ndio maana inahitaji nitafute watu ambao wana uzoefu katika siasa, watu ambao bado wanaamini Mungu. Unaamini Mungu sana? Ukweli kabisa. Watu kama vile mchanganuzi wa siasa Peter Kariuki, na bado yeye ni mwana siasa. 2017 ulikuwa pale. Yeah. 2022 bado ningali. Ukweli kabisa. Watu ambao hawafi roho na wanahakikisha kwamba wanapata kupigania uongozi mzuri ili wa Kenya wapate kupokea haki yao. Kumbuka uongozi mzuri ni haki yako wewe kama Mkenya. Watu ambao wanaishi upande wa Kasarani Nairobi, the man to watch ako hapa hivi, anakwenda kwa jina Peter Kariuki. Mwingi zaidi kwanza upate kusalimia mtazamaji wetu, mweleze wewe ni nani na azimio lako kabla ya tuzamie katika mjadala wenyewe. Kwanza kabisa ningependa kushukuru KUTV kwa kunipa hii nafasi, na pili ni wasalimu watu wangu wa Ruai, Kamulu, na hata watu wangu wa nyumbani kule Kitale, wazazi kule Gitwamba, pia na wasalimu na marafiki wangu wote na wale wote wapigaji kura wa Ruai Ward ambapo ninania kuania pale. Pia na wasalimu sana. Na ningependa kuhimiza watu wanaenda kujisajili kwa kupiga kura. Ningeomba wajitokeze kwa haraka ili vijana tuchukue nafasi ya uongozi katika taifa hili, tulete mabadiliko yanayofaa. Ni kweli kabisa. Yeah. Watu wote wa Eastern Bypass ndio hiyo kiongozi wenu. Sasa bwana Kariuki, moja kwa moja tuingie katika mjadala wa siku ya leo. Sijui kwanza mtazamo wako ni upi kuhusiana na kanisa na siasa kufanya kazi kwa pamoja. Sijui mtazamo wako ni upi? Kwa upendo wangu, unajua mambo yanaenda yakibadilika. Saizi ambavyo umekuwa ukisema kama wakati wa Elijah na Yohana, siasa zao zilikuwa tofauti. Jua walikuwa wanapigana na yale mambo yalikuwa mabaya katika community. Lakini saizi wanasiasa wengi wa saizi tunaifanya juu ya manufaa yetu. Juu pale kwa madhabahu twende tukiwa na nia ya kumfurahisha Mungu, twende tukiwa na nia ya kutaka mwananchi wa kawaida afaidike. Okay. But naenda nikiwa na ubinafsi wangu. Ndio unaona siasa, ndio unaona kama askofu Ole Sapit alipokuwa Butere, kwa wakati walikuwa anamuizinisha yule askofu wa Butere, diocese ya Butere, alikataa kuwapa kina Raila na Mdavadi nafasi. Jua alijua hiyo nafasi haikuwa ya siasa, ilikuwa nafasi ya Mungu. Na unajua sisi wanasiasa tuna nia fiche. Na mara mingi sisi ufanya mambo ili kujinufaisha. Juu ukiona saizi neza kuwa nina nafanya biashara zingine mbaya mbaya, but ile madhabahu si yangu. Ni ya ule mtumishi wa Mungu ambaye ako pale. Lakini nitaenda pale na zile dhambi zangu, siendi kutubu, ninaenda kwa manufaa yangu, nishinde kura 3-4-5, ndiposa kesho tena nibaki hapo. Na ndio unaona
Kenya tuna uongozi mbaya. Mm-hmm. Ndio unaona gharama ya maisha inaendelea kupanda. Juu kinieka hapo, mm-hmm. nina kesi mingi za ufisadi, mm-hmm. nina jina mbaya. Mm-hmm. Sasa wewe utasema, ah, huyu Peter Leo, mm-hmm. ndio kiongozi wangu. Lakini njia zangu ni potovu. lakini hadi Yesu alikuwa anasema, "Njooni kwangu mliolemewa na mizigo," ikiwa na ishara kwamba si kila mtu ako na dhambi zake. Kwa hivyo hatufai kuwakataza hao nyinyi kama wanasiasa kuhutubu pale hivyo katika madhabahu. Lakini yote tisa, kabla tujaingililia hilo, ningependa kujua kulingana na wewe, nafasi ya dini ama nafasi ya kanisa katika siasa ni ipi? Je, kuna vile ambavyo dini inaweza kusaidia siasa? Kwa sababu mkiangalia kama miaka ya 90 huko nikiwa kijana mdogo, kulikuwa na watu kama vile Reverend Timothy Njoya, watu ambao walikuwa nasaidia taifa, lakini bado walikuwa ni makasisi, walikuwa ni maaskofu, walikuwa ni viongozi wa dini, lakini walikuwa wanachangia kama kuwa uwepo wa vyama vingi nchini. Je, kulingana na wewe, nafasi ya dini ama makanisa katika siasa ni gani? Kwangu dini ina nafasi kubwa sana katika siasa. Juu lazima ilete uwiano kwanza, ilete viongozi pamoja, mm-hmm. iweze kuelekeza hivi wa viongozi ambao tunao pia, mm-hmm. wawe na maadili mema. Mm-hmm. Lakini vile umesema kama wakati wa kina Reverend Timothy Njoya, mm-hmm. kina Ndingi Mwana wa Nzeki, hawa, mm-hmm. walikuwa wanapigania uwepo wa uwiano, mm-hmm. na vyama vingi katika taifa letu. Mm-hmm. Lakini ukikompea wakati wao na saizi, mm-hmm. kuna utofauti mkubwa sana. Mm-hmm. Saizi wezi pata Njoya wa zamani, mm-hmm. akuja atokee. Wanakosekana. Mm-hmm. Juma kanisa yetu pia yana ubinafsi, mm-hmm. yanataka fedha, mm-hmm. yanataka majina makubwa, mm-hmm. yanataka wafuasi wengi. Ndio, mm-hmm. unaona kwa saizi, mm-hmm. dini, mm-hmm. imepoteza maana yake katika siasa, mm-hmm. na katika uongozi wa taifa letu. Mm-hmm. Yeah. Na ndio maana sasa unapata dini imeanza kujidistance ama kuweka mipaka katika uhusiano wao na siasa. Yote tisa abu wanapita, ningetaka kwanza tuingie pale hivyo katika kuangalia yale matamshi yake Askofu Jackson Ole Sapit, na tupate kujua ni nini inafanya mambo kama haya yatendeke. Siku moja baada ya askofu wa kanisa la ACK Jackson Ole Sapit kupiga marufuku wanasiasa kutumia madhabahu kwa shughuli za kisiasa, baraza la makanisa nchini NCCK limetoa wito kwa wanasiasa kuheshimu maeneo ya ibada na kutoyatumia kuendeleza ajenda za kisiasa. Jumapili ya tarehe 12 Septemba, kanisa la Anglican likiongozwa na askofu mkuu Jackson Ole Sapit lilipiga marufuku viongozi wa kisiasa kuhutubu katika madhabahu. Ole Sapit akieleza kuwa wanasiasa na vyombo vya habari wameanza kupotoka, ikifika ni kuwaarifu wa Kenya kuhusu matukio ya maeneo ya ibada, wote hawa wakiegemea matamshi na cheche za wanasiasa kanisani badala ya kueneza injili au wito wa hafla walioalikwa. As someone is given, they don't air it. They air political statements given in the church. And from today onward, nimepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. Askofu huyu akiongeza kuwa hata viongozi wa ibada katika kanisa za Kianglikana hawafai kamwe kujihusisha na siasa au wanasiasa. Pamoja na hayo, baraza la muungano wa makanisa nchini NCCK limetoa wito wao. Mwenyekiti wa NCCK na aliye askofu mkuu wa kanisa la ABC, Daktari Timothy Damboki, amewaomba viongozi wa kisiasa kuheshimu madhabahu na kutopigia siasa katika sehemu za ibada, na badala yake kuendeleza siasa za amani na umoja nchini. Wengine wanarushiana hata makonde. Hiyo ni tabia mbaya, na hii pia inatuelekeza kujua ya kwamba hata mazishi kama ni ya nani, na hata kama ni ya mwanasiasa ama sio ya mwanasiasa, ni lazima tujue ya kwamba hiyo pia ni ibada ya mwisho ya huyu mtu. Na mapasta, ningewaomba pia wachukue jukumu na walinde madhabahu.
ujumbe wake Askofu Dambuki ukioana na ule wa Askofu Sapit katika eneo bunge la Butere, wakati ambapo Raila Odinga wa ODM, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Musalia Mudavadi wa ANC walinyimwa nafasi kushika kipaza sauti katika hafla ya kanisa la ACK huko Butere. Hafla ambayo baadhi ya viongozi walitoka na kuenda hata kabla ya ibada kukamilika. Eti kwamba umeambiwa huwezi kuzungumza katika hafla ya kanisa, ati unaamka unatoka kwa hasira. Wakuje wapige fanya mambo ya siasa kwa mkutano ya kanisa. Tunakemea kitendo hicho. Utata unaibuka katika siasa na ibada, wengi wakijiuliza hatma ya viongozi wa ibada wanaowazimia kujiunga na siasa za kitaifa ni ipi. Ojon Mariam, Runinga ya KU, Nairobi. Ukweli kabisa, viongozi hao wa kidini. Bwana Peter, viongozi wa kidini pale hivyo wanasema kwamba wanasiasa, ni kweli mnaweza pewa nafasi pale hivyo katika madhabahu, lakini hamheshimu madhabahu. Kulingana na usemi wa mwenyekiti NCCK, ama anasema kwamba hata wakati ambako kuna vitu kama vile mazishi, utapata bado wanasiasa wanazozana, kutupiana cheche za matusi, wengine hadi wanamenyana. Je, utovu huu wa nidhamu ni baadhi ya mambo ambayo yanafanya umnyimwe nafasi pale katika madhabahu? Unajua si wanasiasa wote ni wabaya. Kuna baadhi ya wanasiasa hawana maadili kabisa. Yenyewe mwanasiasa ni mwanasiasa. Yeah. Ukishasema si wanasiasa wote wabaya, inakuwaga yeah. Ni wewe. Yeah, juu kuna wale ambao maadili yao ni potovu. Mm. Kuna wale pale wataenda wapatie vijana 150 pengine wa msherabsha. Ndiposa wapate umaarufu. Unajua umaarufu Kenya inakuja kwa njia mingi. Unaweza kuwa goon. Unaweza kuwa na njia, uwezi kuwa mwizi mkubwa na upate umaarufu na upate kura. Okay. Lakini sio wanasiasa wote wana hizo nia. Kuna wanasiasa wana maadili mema. Yeah. Nikiwa tu nimekwamia hapo hivyo, na tulikuwa tunaongelea kabla tujaingia pale kuangalia vile ambavyo hawa viongozi askofu wale Sapit anasema hawa wahubiri wa kisasa ama viongozi wa dini wa kisasa, je, unahisi kwamba wanafanya asilimia ya kusaidia Wakenya ikifika ni mambo na siasa, kama vile ambavyo tulikuwa tunasema kitambo watu kama vile Dingi Mwananzeki ambaye aliweza kufariki walikuwa wanasaidia wa Kenya. Unahisi kwamba wana viongozi wa sasa wa maeneo ya ibada wanasaidia wa Kenya katika mambo ya siasa? Unajua sio viongozi wetu wa makanisa ama wale wote wako makanisani wana ule mwito. Unaona? Kuna wale pia mwito wao pale pengine ni kupeana neno. Mwito wao pia pengine ni kuponya. Lakini unapata makanisa yetu yameingiwa na tamaa. Juu kwa saizi kama mimi nikiwa na milioni 20, niseme nitakuja Harambee. Pastor anataka kuona ameendesha gari nzuri. Sasa unapata wengine hiyo maadili hawana, lakini sio viongozi wetu wa makanisa wana hizo tabia. Alafu unajua dini imegeuzwa kuwa biashara. Viongozi wengine wa makanisani pia wamefanya hiyo dini kuwa biashara, wamefanya makanisa yao kuwa biashara. Juu ukiangalia zile enzi za miaka za 90, ukiangalia watu kama kina Reverend Timothy Njoya, wakati wa uongozi wa rais hayati Moi, walikuwa wanapigwa, walikuwa wanafanywa mabaya, lakini unaona walivumilia. Hata kuna wakati juzi wakiwa interview kwa runinga moja hapa nchini, Timothy Njoya unaona bado angali na ile uongozi ndani yake, umungu ndani yake, ule mwito wa kutaka kuona nchi yetu inakuwa kwa pamoja. Unaona? Hebu angalia kama huyu askofu wa Nyeri, Anthony Muheria, saizi amesimama wima juu anataka kuona kama kanisa ama dini ina nafasi kubwa katika uongozi wa taifa letu. Yeah. Kweli kabisa. Bwana Peter, katika siasa za Kenya kutoka miaka ya 2002 umepata kuona
viongozi wa kidini wakipigania nafasi za uongozi katika siasa. Nikukumbushe tu kumhusu aitwaje askofu katika kanisa la Maximum Miracle Center, Pius Mwiru. Pius Mwiru amewahi kusimama kama rais hata ingawa hakufanikiwa. Hapa Nairobi kumekuwa na watu kama vile askofu Margaret Wanjiru ambaye ako katika siasa. Nani mwingine? Watu kadhaa wamekuwa na wamekuwa katika siasa. Wengine wamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Iwapo tutasema ya kwamba wanasiasa wafai kupewa nafasi katika madhabahu, je, hawa viongozi wa kidini na wao ambao wanataka kuingia katika siasa, hatima yao itakuwa gani? Kwanza siasa ni tuseme ni mtu ifanya juu ya interest na passion yake. Kuna kitu unatafuta ndani yake. Juu unaweza tofautisha wale wafuasi Pastor Pius Mwiru alikuwa nao wakati nakumbuka nilikuwa mchanga. Uhuru Park ilikuwa inajaa juu ya Pastor Pius Mwiru. Ukweli. Lakini hakuweza kupata hizo kura. Unajua nilikuwa naangalia takwimu za vile ambavyo siasa zinaenda. Pengine washauri wake walimwambia ikiwa Uhuru Park unajaza hivi, kuna wakati runinga ya KBC ya ilikuwa inajaa kile kipindi chake cha kuna Nuru Gizani. Si nduru. Kuna Nuru Gizani ambacho kilikuwa kila mtu anatazama. Pengine jambo lile lilipata kumshurutisha kuingia katika siasa. Lakini kifika ni kuchaguliwa, mambo yakawa si hivyo. Jambo kama lile limekuwa likijitokeza. Unajua niposa nimekumbusha juu ya hiyo kipindi cha kuna Nuru Gizani. Nakumbuka ilikuwa hata KBC ilikuwa inaletwa every Saturday jioni. KBC radio. KBC TV ilikuwa inaletwa saa 6 saa 7. Na wakati hiyo KBC ndio ilikuwa TV ya kila mtu kuona. Na ungeniambia ni watu wengi walikuwa wanamsikiza. Hata acha tuseme nchi nzima ilikuwa inamsikiza. Juu siku hiyo taarifa ilikuwa inaanza na ya habari baba hayati Moi, mzee Moi. Unataka kusema kama angekuwa na wafuasi wote angekuwa rais, angekuwa amekuwa rais nchi yetu ya Kenya. Lakini dini na siasa ni vitu mbili tofauti. Kwa ajili siasa kuna mali lazima utagaramika. Kuna mtu atakuelewa. Kuna mtu ataona pita ana pesa na mpea kura yangu ya nini. Kuna mtu maybe tuko class moja saizi nasema huyu nikimpea ataama kare na ende Runda. Nataka kumchagua hapa Ruai. Lakini kuna mtu aone ile vision uko naye. Kuna mtu aone ile ndoto ya ule kijana hapo mtaa umemshika. Anaangalia vile uko. Anaangalia una fedha. Anaangalia ndio siasa lazima ukuwe na fedha. But unajua wacha niseme Afrika kwa ujumla. Tumepotea juu ya mambo kama haya. Juu hebu angalia mtu kama Obama. Alitokea from nowhere. Watu wakamuamini, sera zake aliuza vizuri na akatokea. Awamu zote mbili. Zote mbili. Haya, bwana Peter, tukio tumesalia hapo hivyo katika viongozi wa kidini kuwania nafasi katika siasa. Kuna vile upande wa Nakuru, kuna kiongozi anakwenda kwa jina Zablon Karanja. Zablon Karanja anasimama kuwa rais. Vile vile upande wa Kisii ambaye tunapata kuungana naye moja kwa moja kupitia Zoom ama mtandao wa Zoom, anakwenda kwa jina Reverend Dr. Josiah Onyancha. Anasimama kiti cha ugavana. Na ningetaka kujua maoni yake kutoka upande wake. Je, kanisa litasimama na yeye? Daktari, habari ya asubuhi. Nakusikia vizuri sana. Habari ya asubuhi. Nzuri sana. Nafurahi sana. Ndugu yangu. Nafurahi sana kukuona na kukusikia. Ndio. Na tunaendelea na mjadala wa leo ambapo tunazungumzia masuala ya dini na siasa. Na umepata tukiongelea kuhusu kumekuwa na wao viongozi wa kidini ambao wako katika siasa ama ambao wamejihusisha na siasa. Ndio maana umesikia tukiongelea kuhusu watu kama vile kiongozi wa kanisa la Maximum Miracle Pius Mwiru. Umeangalia watu kama vile Bishop Margaret Wanjiru ambaye kama wewe sawia na wewe anatafuta uungwaji mkono katika kuwania kiti cha ugavana Nairobi. Upande wa Kisii nasikia wakisi wote wanasema mtu ni daktari. Sasa Daktari Onyancha, je, kanisa linasimama na wanasiasa kama nyinyi ambao bado ni viongozi wa dini? Na iwapo linasimama na wanasiasa kama nyinyi, basi ni kwa nini wanasiasa wengine wapigwe marufuku kusimama ama kuhutubu katika madhabahu?
Ndugu, asante sana kwa swali hilo. Na ningependa nitoe ufafanuzi wangu. Kama vile ninavyoelewa mambo haya ya siasa na dini. Ukweli. Ningetaka niseme hivi. Mimi nimesimama ugavana katika kaunti ya Kisii. Na kwanza nataka nimpongeze askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Kenya kwa kupiga marufuku. Hata mimi asinipe nafasi. Niweze kuutubu katika madhabahu. Ukienda kanisani, henda kanisani kama raia yeyote mwema. Lakini hii mambo ya kuruhusu wanasiasa kutumia kanisa au madhabahu ili kueneza siasa zao, mimi kama askofu mstahafu siwezi kukubali kamwe. Na mimi siwezi kuegemea wa Kristo au kanisa au dini nisaidie katika kuwania au katika kampeni zangu za ugavana. Mimi nitatumikia wananchi wa Kisii na wananchi wa Kenya na wananchi wa ulimwengu kwa ujumla. Kwa hivyo mimi ninaomba kura kwa wananchi wote wa Kisii. Si kwa Wakristo peke yake, kwa sababu nitaenda kuhudumia jamii nzima kwa ujumla. Kwa hivyo ningetaka niseme hivi. Sijui nitawekaje katika Kiswahili niweze kusikika vizuri, lakini ningetaka niseme kwa Kiingereza hivi, ndugu yangu. Church and politics, or state and religion, are two distinct institutions, but complementary. Uwezi ndio ni vyombo viwili tofauti, lakini vinategemeana. Kwa hivyo uwezi ukatenganisha mambo ya dini na siasa. Ukweli. Na vile vile uwezi kuyachanganya. Ndipo tunasema watu kama mimi ambao tumesoma katika nyanja mbalimbali, tunaelewa mambo haya, na ndio tukasema lazima tuingie katika mambo ya siasa ili tulete mwelekeo mzuri. Ukweli. Ili tuweke mambo haya bayana, watu wasije wakachanganya dini na siasa. Wajue ya kwamba dini na siasa ni vitu viwili tofauti, lakini vinategemeana, ndugu yangu. Ukweli kabisa. Unanikumbusha ya kwamba wanasema kwamba, ama wewe unasema kwamba siasa ni kama mafuta na maji. Hayawezi kupatana, lakini yote yanaweza tumika kuendesha injini. Na tukiongea kuhusu injini hapa, tunapiga taswira ya Kenya. Wengi wananiuliza upate kuwasalimia na pia kuwajuza wewe ni nani, kwa sababu wanasema wanapenda sana vile ambavyo ama hekima yako katika kudadavua masuala haya ya injili na siasa. Asante sana. Waje basi nitoe historia yangu fupi. Mimi kwa majina naitwa Josia Biogo Onyanja. Ni mzaliwa wa huko sehemu za Bohochi ni kata. Kata ndogo ya Litembu, katika kaunti ndogo ya Kenyenya, kaunti ya Kisii. Nimekuwa mwalimu wa viwango vyote kutoka chekechea hadi chuo kikuu, na ningali mimi ni mwalimu. Na pia mimi nimepitia mambo ya kanisa, kuanzia kazi ya uinjilisti mpaka uaskofu. Mpaka nilipofika mahali nikastahafu, kanisa ikaniruhusu, kaniambia sasa unaweza kuingia katika dunia, utumikie wananchi wa dunia yote. Na jambo ningetaka kwanza niseme kabla sijaendelea, ndugu yangu. Kuna kutoelewana hapa. Ni kosa kubwa kabisa mwanasiasa kuwa askofu au kiongozi wa kanisa na hila hali yeye ni mwanasiasa. Jambo hilo linapotosha kabisa na ni jambo la upotofu. Ukitaka kuingia katika siasa, wacha mambo ya kanisa kando. Kweli. Uingie kanisa, maana hapo utaenda kuwachanganya na kuwaunganisha wananchi. Umezungumzia hapo mbeleni, na sitaki niseme majina, umezungumzia viongozi wawili wa dini ambao walijaribu nafasi zao kuingia katika siasa lakini hawakufua dafu. Kweli. Uwezi kushika, wewe ni askofu kanisani,
tena wewe ni mwanasiasa, hilo jambo aliwezekani. Nilipoamua kuingia katika siasa, ngawaje wanasema siasa ni chafu, siasa si chafu. Ni watu wachafu wanaingia katika siasa ndio siasa inaitwa chafu. Siasa ni mchezo mzuri. Siasa ni mchezo mzuri. Kwa hivyo mimi ni mwanasiasa na mimi ni kiongozi wa dini aliyestaafu. Kwa hivyo nikiingia katika siasa siwezi kwenda difanye kama vile wanasiasa wanavyofanya. Ukweli. Aya, utafanya vile Mungu angependa nifanye hata kama ningekuwa na hudumu katika kanisa. Ukweli. Ningependa tu kuamie papo hapo kasisi daktari na nirejee hapa nirejee hapa studioni. Bwana Peter, kama vile askofu anasema pale hivyo, si vyema mtu ambaye anafanya kazi kwa sasa kama kiongozi wa kidini kusimama na kusema nataka kuwa mwanasiasa. Iwapo unataka kuwa mwanasiasa, kwanza unapata kujiuzulu kama kiongozi wa kidini ndio upate kuingia siasa ama uingie katika mambo ya dunia. Vile vile anasema siasa si chafu, wanasiasa ndio wanaleta ule uchafu. Je, bado hata wewe unaweza kusema hawa ambao wanataka kuingia siasa wajiuzulu katika makanisa yao? Kwangu ningetofautiana na yeye kidogo. Juu kuna mtu ana azimio lake maishani. Pengine alizaliwa akijua kuna siku nitawahi kuwa nini? Nitawahi kuwa mwanasiasa, nitawahi kuwa mbunge, nitawahi kuwa rais, nitawahi kuwa seneta. Kwangu naona ni inategemea na ile hekima ya mtu mwenyewe. Juu hebu angalia Marekani. Kuna state moja iko na bishop na ni governor. Maadili yake ni mema. So kwangu naona si vizuri. Juu nina haki yangu kama binadamu, nina haki yangu kama Mkenya. Kama uko na haki ya kupiga kura kama Mkristo, uko na haki ya kupiga kura kama Muislamu, mbona usikue na haki ya kusimama kiti chochote kama Mkenya mwingine wala kawaida? So kwangu inategemea na maadili ya mtu. Shida kubwa katika nchi yetu ya Kenya, ndiposa Reverend amesema siasa ni mchezo mzuri si mbaya. Ni wale watu ambao wanachaguana. Nimekuuliza tu kwa sasa, pengine unaweza kuwa uko na maono ya jamii. Ukweli. Lakini jamii inaona tofauti. Maono yako sio pesa yao. Yeah. Unasema pale mtaani. Yeah. Hautoshi mboga. Hautoshi mboga. Yeah. So kwangu ni kila mtu ana haki. Nina haki ya kufanya chochote nataka. Ukweli. As long as niko kwa katiba ya Kenya, sikosei mtu yote, una haki ya kusimama kama reverend. Ukweli. Una haki juu kwa sababu, hebu niambie saizi, kama bunge letu lingekuwa na watu kama kina Timothy Njoya, lingekuwa na watu kama kina Ndingi Mwana Wanzeki, najua saizi mambo mengi yangekuwa yamefanyika, makanisa yetu yangekuwa mazuri. Ukweli. Lakini siku hizi unapata makanisa yetu saizi, mimi kama Peter Kario kinaweza kuanzisha kanisa, nipate wafuasi. Wafuasi wanidanganya nisimame MCA, nitaanguka juu ya tamaa. Kweli kabisa. Yeah. Tukio tumekwamia hapo, nirejee kwake daktari. Bwana Reverend, umesikia kulingana na mtazamo wake Bwana Peter Kariuki ambaye pia ni mchanganuzi wa siasa na ni mwanasiasa kama wewe. Anasema kwamba kumekuwa na watu ambao ni wa viongozi wa dini na wanafanya vyema. Tukirejea kule nyuma katika Biblia, unapata mtu kama vile Samueli. Samueli alikuwa ni kiongozi wa dini, lakini ilifika mahali Mungu akamwagilia mafuta akamwambia ongoza hawa watu. Hata ingawa kuliendelea hivyo, kukaanza kuwa na hali ya mshike mshike na ikafika lazima apate kutoa wengine waongoze wana Israeli. Hapo ndo kakuja watu kama vile watu kama King Saul, alafu pale Daudi akapata kushika hatamu. Tubaki hapo kwa Saul. Bado unaona ya kwamba viongozi wa kidini hawafai kupewa siasa wakiwa kwa dini na hawa, shida ni gani? Mbona wasipewe nafasi ikiwa bado wako kwenye dini? Mbona tungojee hadi wastaafu kama Daktari Reverend Josiah Onyancha ndio tuwape nafasi ya kutumikia taifa? Ndio, nimesikia maoni ya huyo ndugu yangu Kariuki na ninaheshimu maoni yake. Lakini ninatofautiana naye vikali sana. Bwana wetu Yesu Kristu akiwa katika dunia hii aliweka bayana kwamba uwezi ukawatumikia mabwana wawili. Jambo hilo lieleweke na yeye. Mimi ni mwanadamu. Kwa hakika Yesu
ambaye ni Mungu alituonya. Ni vigumu sana, sisi ni wanadamu. Uwezi ukawa askofu ambaye unaongoza kanisa na hali wewe ni mwanasiasa full time. Hapo kulingana na maoni yangu sikubaliani kamwe. Ukweli kabisa. Umeleta mfano wa Samueli. Tunachua katika nyakati zile Mungu kuna kitu tunaita sijui kwa Kiswahili ndaga na mna gani. Uongozi wa Mungu unaitwa theocracy. Wakati ule Mungu alikuwa akiongoza taifa la Israeli, wana wa Israeli. Ukweli. Hatuwezi tukailinganisha na wakati huu wetu. Ndugu yangu, mimi nimekaa kanisa zaidi ya miaka 40. Pole na nasikitika kwa kusema kanisa katika nchi ya Kenya ndio limeangusa nchi yetu. Ukweli. Kuna uchafu mwingi katika kanisa la Kenya. Ukinipa nafasi wakati mwingine nitazungumzia mambo haya. Wamefanya makanisa yetu kuwa biashara. Hata saa hii ninapozungumza na wewe. Kuna baadhi ya viongozi wa makanisa katika kaunti ya Kisii ambao wanasema watapinga yale maoni au uamuzi wa askofu mkuu wa Kianglikana ya kwamba sisi tutazidi kuwaita hao wanasiasa waache kanisani. Hatukatai wanasiasa kuja kanisani. Waache kanisani, lakini waache kama raia wema. Yesu aliwafukuza wale waliokuwa wanachafua kanisa kwa kuuza kanisa pale, aliwafukuza kwa mijereti. Sijui niseme nini. Haya, hapo hivyo kabla hujajua kitu ambacho utasema. Wacha niseme kidogo kabla sijasahau. Ukweli. Endelea. My mentor Martin Luther King Jr. alisema hivi. The ultimate tragedy is not the oppression and the cruelty by the bad people. But the silence over the same by the good people. Na si ajabu Biblia inasema ya kwamba si wote wanitao Bwana Bwana wanarudi ufalme wa mbinguni. Maaskofu wengi, pole sana kwa kusema hilo. Ni maaskofu, lakini tuna unafiki wengi. Ukweli. Usiku mchana sisi ni viongozi wa kanisa, lakini usiku sisi tunafanya mengine ambayo ni kinyume cha maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapo hakuna baraka. Na ndiposa unaona nchi yetu inakumbwa na misoso mingi mingi ambayo isiyoweza hata kuhesabika. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu wa kanisa na umeamua kuingia kanisa, maoni yangu tafadhali, waachana na madibau, wewe henda huko siasa, lakini ukiwa siasa usiwe kama mtu wa dunia. Onyesha Ukristo wako pale na onyesha Mungu pale, ili dunia iwe mahali pema pa kuishi. Ukweli. Asante sana daktari. Nirejee kwako Bwana Peter. Bwana Peter, wewe ni mwanasiasa. Upande wa Roy watakuwa kikuhitaji mwaka ujao ili wapate kujua kama utawahudumia. Nikiwa nimekwamia hapo katika swala la hawa viongozi wa kidini kujihusisha na masuala ya kanisa na watu na wanasiasa pia kufanya vile vile. Kanisa kama lenyewe ambalo tunaongelea, kanisa la Kianglikana, liliweza kuanzishwa na mfalme alikuwa anakwenda kwa jina King Henry, akianzisha The Church of England. Na sasa kanisa lenyewe ndio limefika, limeshika mizizi mpaka hapa na limeanza kukataa mambo kama haya. Kwa mtazamo wako, unahisi ya kuwa hawa viongozi wa kidini wanaharibu siasa wao wenyewe kwa kupeana nafasi kwa wanasiasa? Mnakuja pale, kama kwa mfano kunakuwa na harambee, na hii harambee unajua Bwana Peter Kariuki ako na hela fulani anaweza kutusaidia, tumekualika kama mgeni wa heshima, bado tutakunyima nafasi ya kuongea, ama kunaendaje? Tuachane na pesa za hawa wanasiasa ama kutendeleaje? Unajua, wakati kanisa imekualika kwa harambee, haije kualika uongee siasa. Imekualika uwape usaidizi wako kama kanisa, ndipo sasa wakaweze kukua. Lakini sasa mimi nikienda harambee, nitoe 2 million
na kila mtu amejua nimetoa 2 million. Mm-hmm. Sitoi kwa manufaa ya kusaidia kanisa, mm-hmm. natoa kwa manufaa ya kuunda jina langu. Mm-hmm. Semekane Peter Karioki alikuja leo, mm-hmm. alikuja SK, mm-hmm. Roy, St. Stephen, mm-hmm. ametoa 2 million. Mm-hmm. Makofi kwake, nimeunda jina. Hiyo ndio nia wanasiasa wengi ambao tunao. Okay. Na niposa hata Yesu mwenyewe alisema, mm-hmm. hii mkono, mkono wa kulia usijue kwenye mkono wa kushoto kumepeana. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Sasa shida vile wacha ni mwite babangu, mm-hmm. askofu, mm-hmm. Onyancha, mm-hmm. amesema makanisa yetu saizi yana kitu kwa Kiingereza kwa kimombo tunaita hypocrisy. Mm-hmm. Our church leaders they are very hypocritical, mm-hmm. because ebu angalia saizi, mm-hmm. ni watu wangapi wanalala njaa? Wengi sana. Mm-hmm. Lakini kuna pastor anapelekewa chakula magunia. Kweli. Unaona? Wengine hadi wanalala njaa wako na kuku. Yeah. Jumapili apeleke kanisani. Kuna pastor hapo kama una pesa uendeshe gari utapewa nafasi uongee. Mm. Na mbona huyo mwanasiasa ambaye ana fedha, mm-hmm. amekuja hapo, mm-hmm. juu anatafuta fame, anatafuta kura, unaumpa. Mm-hmm. Na kuna mtu ameishi na wewe miaka 10. Mume mlianza kanisa ikuwa magunia. Mm-hmm. Kanisa imekuwa ya mawe. Mm-hmm. Ati juu unaona juu aendeshe gari uwezi mpea nafasi. Mm-hmm. Sasa unaona makanisa yetu yana unafiki mkubwa. Sio yote, mm-hmm. but makanisa mengi siku hizi na unafiki. Mm-hmm. Siku hizi unapata makanisa hadi yana majina ya watu. Ni kweli. Ukiweka pay bill number ni ya mtu, mm-hmm. unapata mtu amfanya kanisa kuwa biashara. Biashara yake, mm-hmm. imekuwa ya familia yake. Mm-hmm. Yeye ndiye kusema kila kitu. Mm-hmm. Haezi advise wa anything. Ni kweli. Sasa mimi kwangu naona mtazamo wangu, mm-hmm. vile askofu Ole Sapiti alisema, mm-hmm. si vibaya wanasiasa kuja kanisani, mm-hmm. but wawe watu wa kawaida. Wakitaka siasa waacha, wakati kwa mfano ibada imeisha wachape siasa huko nje, mm-hmm. wasikuje hapo upige ufi mtu afike madhabahu na aseme nimetoa milioni 10. Ukweli. Na hiyo milioni 10 ukiulizwa ulitoa wapi, you are not accountable for it. Mm-hmm. Unatoa wapi? Unaweza tembea Kenya mzima upeanenge milioni, mm-hmm. ataka una pesa gani? Mm-hmm. Hakuna. So inamaanisha hata huyo mwanasiasa mwenyewe kuna biashara anafanya, mm-hmm. chafu kama huyo mwanasiasa pekee, mm-hmm. ukienda kwake saizi kama akujui mkutana hata barabarani haezi simama, mbona aende kanisani mahali kuna watu wengi, mm-hmm. ndiye atoe hiyo milioni, mm-hmm. so yeye anaifanya kwa manufaa yake apate kura. Na ndipo daktari amesema aje, makanisa yetu, mm-hmm. ndiye amechafua nchi yetu, okay. ndiye amechafua uongozi wetu, mm-hmm. lakini tungekuwa na makanisa ambayo yako kamilifu, mm-hmm. ungepata uongozi wa nchi yetu ungekuwa vizuri, mm-hmm. kuna mali nikiwa nasoma hapa, mm-hmm. KU, mm-hmm. kuna kitu nasoma history, mm-hmm. ilikuwa nasema kuna kitu ilikuwa inaitwa Renaissance, mm-hmm. unapata makanisa ya Katoliki, mm-hmm. ndio aliunda uongozi wa Itali, wa Italy. Ukweli. Na unapata walikuwa na uadilifu, mm-hmm. lakini unapata kwa saizi Afrika tumepotea, mm-hmm. unapata kuna viongozi, mm-hmm. maybe mimi ni kiongozi, mm-hmm. nafanya biashara mbaya, mm-hmm. nauza madawa ya kulevya, mm-hmm. nafanya wash ninaua, mm-hmm. ninaiba magari ya watu nikibadilisha, mm-hmm. Sasa mbona nikuje nipewe madhabahu ambayo ni matakatifu, niweke hapo, mm-hmm. niongee na nimemwaga damu, mm-hmm. juu ya pesa yangu, mm-hmm. juu ya jina langu. Ukweli. Unaona? So makanisa yetu ndiyo yamepotea. Mm-hmm. Si uongozi umepotea. Ukweli kabisa. Anikumbusha kwamba wanakondoo wako kila mahali na wanauawa. Mpenzi mtazamaji, mjadala unaendelea kupamba moto hapa katika runinga ya KUTV. Iwapo ndo unapata kufungulia runinga yako, unatazama KUTV Rise Today ambapo tunaongelea masuala kuhusu masuala ya dini na siasa. Na tumekuwa tukiongelelea hawa wanasiasa. Niko na mwanasiasa hapa na kwenda kwa jina Peter Karioki ambaye anagombea kiti cha MCA katika wadi ya Ruai, vile vile kwa njia ya Zoom moja kwa moja kutoka upande wa Kisii. Niko naye Reverend Dr. Josiah Onyancha, anagombea kiti cha ugavana huko katika county ya Kisii. Na kuna watu kadhaa ambao wanajihusisha na masuala ya dini ama ni viongozi wa dini na wamekuwa viongozi pale hivyo na wanang'ang'ana kuhakikisha kwamba wanapata kuwania viti vya kisiasa. Tunataka kujua kuna ushirikiano upi kati ya dini na siasa. Wewe mpenzi mtazamaji ukiwa hapo nyumbani unaweza kusema nasi kupitia nambari yetu ya simu 0739110. Natupata KUTV Kenya. Upande wa Twitter natupata @KUTV_Kenya. Ningependa tuangalie viongozi kama vile anakwenda kwa jina Zablon Karanja. Huyu ni mtu wa kisiasa, askofu ambaye anawania kiti cha urais. Anatoka upande wa Nakuru. Tazama.
I, Bishop Zablon Karaja Bugwa Waloru, I present myself as a presidential candidate in the upcoming 2022 general election. Today, our nation is at a defining moment. My government, when once erected, will work for these people, not against them. It will help and not hurt. We will ensure equal opportunity, not just for those with money and influence, but for every Kenyan. Our administration shall address peace in adversity among all Kenyans. We will have to secure our nation, to protect and to make sure every thief in our community, every grabber of our lands, every person that is going against the dignity of this nation is brought to book. Ukweli kabisa, anakwenda kwa jina Bishop ama Askofu Zablon Karanja na wania kiti cha rais anatoka upande wa Nakuru. Nikiingia pale katika kuangalia maoni yako, mapendekezo na hisia, upande wa Facebook naona Innocent Matara. Innocent Matara sema Bishop ako ndani. Anasema the church plays a big role in convincing the masses. That's why politicians go to them. Sawa? Ndio tunasema kuna ule ushirikiano ambao uko wa lazima kati ya kanisa na siasa. Ningependa kwanza tuingie kwake daktari. Daktari, ukiangalia taifa kama la Italy ama taifa la Italia, upande wa Rome liweza kujengwa kwa msingi wa kanisa. Kanisa ndo ilisaidia uwepo wa serikali pale hivyo wakati walikuwa wanajikomboa. Ukitoka hapo uingie upande wa Uingereza, unapata kwamba kanisa nalo iliweza kusaidiwa na wanasiasa. Ndio hapo tulikuwa tunasema kuhusu mfalme ama King Henry. Ndio nilikuwa nataka kukuuliza, kunafaa kuwa na ushirikiano upi kati ya makanisa na siasa? Kwa sababu yote mawili kama vile ulivyosema ni yana complement, sawa, yanasaidiana. Yes. Ushirikiano ambao tunafaa kutegea kutoka kwa kanisa na siasa ni upi? Asante sana ndugu yangu kwa swali hilo nzuri sana. Mimi sisemi tuwe na utengano kati ya serikali na kanisa. Lakini kitu ninaomba viongozi wa makanisa na wanasiasa, wanapoingia katika madhabahu matakatifu, tafadhali. Na hapa ninawalaumu viongozi wa dini kama mimi. Wacha mwanasiasa aje akae pale nyuma. Ikiwa mimi kama kiongozi wa kanisa, kwa sababu tunaambiwa tuheshimu mamlaka na hakuna mamlaka ambayo yako pale pasipokuwa na uwezo wa Mungu, ninaweza kumtambua tu kwa kusema nimemuona askofu daktari Onyanja amekuja, tunakuona, asante sana. Au fulani. Lakini usimpe nafasi ache mbele ya madhabahu aanze kutukana wananchi wengine, wanasiasa wengine. Huyu ni shetani, huyu atoi sadaka, huyu ni mchawi, huyu ni mganga. Hilo ndilo tunasema hapana. Kwa hivyo lazima kuwe na ushirikiano kati ya serikali na kanisa. As I have said already, these are two instinct institutions but complementary. Kanisa haina wananchi wake na serikali haina watu wake. They are sharing all these people. Ukweli. Daktari, so, unapata kwa hivyo, kwa hivyo inahitaji busara ya kiongozi wa kanisa. Ajue chinzi ya kuweka mambo haya. Na ndipo na muunga huyo Rais Kagame kwa ile amri alitoa juzi. Viongozi wa kanisa, ngawaje mimi najua kuna wito, lakini lazima wawe na elimu ya kiwango fulani. Alisema wawe na degree.
At least, ingawaje ndio tunajua kuna uwe, kuna ule wito wa Mungu, lakini kiongozi wa kanisa lazima aende shule. Viongozi wa kanisa si wachinga. Mimi ni mwalimu wa mimi ni mwalimu kwa taaluma. Na vile vile mimi ni kiongozi wa kanisa, ni mwanabiolojia. Ukweli. Ili unapozungumzia masuala haya ya siasa na dini, uwe ukiyaweka bayana. Na ningeomba serikali yetu kwa hisani, na hii sisemi ni kuangamiza uhuru wa kuabudu. Katika nchi yetu ya Kenya, ninatoa wito kwa serikali, maana serikali ina jukumu hilo. Haya makanisa ambayo ni ya biashara ya watu binafsi, yaangaliliwe sawa sawa, yaondolewe katika sajili, kwa sababu makanisa mengi ni ya bibi na bwana. Na ndio haya yanaleta miujiza, panda mbegu, yanapotosa wananchi. Serikali iangalie kabisa, itoe kabisa, na hiyo si kuangamiza uhuru wa kuabudu, hapana. Kuna wengi, hata Yesu mwenyewe alisema ya kwamba siku za mwisho wengi watakuja kwa ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu, ni mafisi. Kwa hivyo nasema serikali, na Mungu akinisaidia nipate nafasi niingie katika siasa, chambo hilo ndilo nitalisukuma kabisa. Ukweli kabisa. Asante sana daktari. Tunataka kanisa, tunataka kanisa la Mungu liwe kanisa la Mungu ambao ni chumvi na mwanga wa dunia. Haya, asante sana. Wanyang'anyaji na wakora. Asante sana, asante sana. Kwa mie tu hapo kiasi, tupate kurejea kwake Peter Kariuki. Bwana Peter, nazungumzia huu ushirikiano wa makanisa na siasa. Wewe ni mwanasiasa, utahitaji kanisa likusaidie ndo upite katika siasa. Iwapo utahitaji, basi utafanya nini kuhakikisha ya kwamba mnasaidiana? Daktari pale hivyo anasema ya kwamba makanisa ambayo ni ya watu binafsi, kama mimi niseme, mimi kama Ojuang Mariam nitafungua kanisa, alafu Frank Major Minor juajui kuhesabu, atakuwa mweka hazina, atakuwa watchman wa kanisa hili, alafu wanasiasa nitawahitaji. Anasema kwamba watu kama hao wapate kupigwa marufuku wasiwe na makanisa yao. Uhuru wa makanisa na kushirikiana kwa makanisa, wewe utashirikianaje na hawa ambao ni viongozi wa makanisa ili uwe mwanasiasa ambaye atapita? Kwanza kabisa naweza kukumbusha hapo nyuma Reverend amesema kanisa na siasa sio vitu mbili, ni kama vile umesema maji na mafuta. Kwangu mimi kama mwanasiasa, kumbuka pia mimi ni Mkristo. Nitahitaji yule baba wangu wa kiroho anipe pengine mawaidha. Nitahitaji yule baba wangu wa kiroho maombi yake yanifikishe pale juu. Kuna changamoto mingi. Pengine hata naweza kuwa sina hizo pesa. Kanisa iseme juu una maono ya jamii. Wacha tu tatafuta kitu kidogo, nitakuwa na kuwekea mafuta ya kupiga raundi, unaenda. Hiyo ndio uhusiano mzuri wangu. Huo ni ushirikiano nambari moja wangu na kanisa. Ushirikiano wa pili, sihitaji kwenda kanisani kuitishwa pesa ndiposa nipewe nafasi. Ama sihitaji nikitoka hapo nichukue namba ya bishop ama reverend nimwambie shukran, nimekuwekea kitu kwa M-Pesa, ulinipea nafasi nikaongelesha umati. Hapana. Unaona, sasa ndio makanisa yetu yamepotea kwa njia kayo. Jambo la pili, mimi nahitaji kanisa kwa sana, kwa sababu hata mimi ni mwenye dhambi. Tena unaona, pengine mimi ni Mkristo, ile kanisa huwa naenda. Hao watu ndio watu wa kwanza kunishikilia, wanasemanga unaanzia nyumbani. Na lazima sitaenda kuanza kuomba kura direct kwa madhabahu. Kweli. Unaona? Nitatumia huyo pastor ambaye amenyima nafasi huko mbele kutoa siasa. Aniombe nini? Aseme hata tuna kijana wetu mmoja hapa, lazima tumshike mkono. Sasa hiyo support ya kanisa pia nahitaji. Yeah. Ukweli kabisa. Naona saa 3 imekatika dakika 15 hapa katika KUTV upande wa Nairobi. Na ningetaka tupate ile kumalizia. Na moja kwa moja nitaanza kwake daktari, alafu nitarejea kwako. Katika hapo kujitayarisha kumalizia, kila mmoja wenyu apate kujitayarisha katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie. Bwana Peter na daktari,
daktari katika kipenge hichi cha tuhamasishie tufurahie huwa tunawapa wageni hapa sebuleni nafasi ya kudondoa methali moja maana yake na matumizi. Kwa hivyo mjitayarishe kwa hilo. Lakini daktari kwanza nirejee kwako. Unapata kuona katika ushirikiano wa makanisa na viongozi maeneo tu ya ibada ni yataje yakiwa yote katika dini ya Kiislamu baada ya kutawadha na kuingia pale ndani ya msikiti hakuna mkubwa kuliko mwingine hakuna hadi kusema ho kiongozi huyu amekuja ama ho kiongozi huyu hajakuja pale kanisani wakati kuna hafla kama ya harambee hivi mtu anapotoa tuseme hizo milioni mbili hapo hivyo amesema mimi nimetoa. Je, unahisi kwamba bado ni haki ya kusema kiongozi Frank Meja Maina ametoa alimetoa 1000. Daktari Onyancha ametoa milioni mbili. Huyu ambaye ametoa milioni mbili apewe nafasi ya kuongea ama anyimwe nafasi ya kuongea kwa sababu hafai kuhutubu pale katika madhabahu. Ni haki ama inafaa mtu akija katika harambee wewe ndio ulimwalika aje katika harambee akitoa zaidi ya milioni apewe nafasi ya kuongea. Asante sana ndugu yangu. Jibu kwa swali hilo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alilitoa na nataka nilirudie. Mm-hmm. Kulikuwako na watu wale walikuwa kanisani, unakumbuka yule mama ambaye alitoa kidogo sana. Mm-hmm. Yesu aliambia umati ya kwamba huyu ametoa zaidi. Mm-hmm. Wacha niseme mimi kama askofu mstaafu. Mm-hmm. Nimekuwa nikitoa michango kwa uwezo wangu mdogo ule Mungu amenisaidia nikipata pesa ile yangu ya walimu niliostaafu. Mm-hmm. Nilikuwa nikipeana michango kwa WhatsApp lakini nimekataa kutoa siku hizi kwa WhatsApp. Mm-hmm. Ninaenda pole pole kama kuna mazizi mahali fulani, kuna shida mahali fulani, ninaenda pole pole na naona jamii au ile familia ambayo ilipatwa na mkasa. Mm-hmm. Na ninatoa usaidizi wangu bila watu kujua nimetoa ngapi. Ukweli. Haya mambo ya kusema askofu Onyancha ametoa milioni mbili. Hiyo mm-hmm. ni kujionyesha ni kama mafarisayo. Mm-hmm. Na hilo mimi kwa maoni yangu na kwa maoni ya Bwana wetu Yesu Kristo bila mm-hmm. alivyotufundisha mm-hmm. siwezi nikakubali. Ukweli. Maana hapo ndipo chanzo. Kumbuka Biblia inatuambia ya kwamba mm-hmm. chanzo cha maovu yote ni kupenda fedha. Ukweli. Dini ya Kiislamu naipa kongole. Mm-hmm. Na hivyo ndivyo inatakiwa tujifunze kutoka kwa ndugu wetu wa Islamu. Mm-hmm. Kanisa pale sote sisi tu sawa. Uwe wewe ni rais, uwe ni nani, sisi sote tu sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninawahimiza viongozi wetu wa makanisa waendelee kujifunza na kufunza wafuasi wao ya kwamba kanisani ni mahali matakatifu, ni mahali pa Mungu, hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Mm-hmm. Kwa hivyo jambo hilo nalipinga kabisa, nalipinga. Ile ndugu Bita Kalioki amesema mm-hmm. ukitoa mkono huu wa kulia wa kushoto usijue. Ukweli kabisa. Ukweli kabisa. Sisi kama viongozi mm-hmm. wanasiasa tuna jukumu nzito la kuwafundisha wananchi wetu mm-hmm. na Wakristo wetu wajue mambo haya. Mm-hmm. Lakini vile nimesema mm-hmm. na ninarudia. Mm-hmm. Kanisa nchi yetu au ulimwengu ikiharibika, kanisa ndilo litaraumiwa kwa sababu kanisa limepotoka. Ukweli. Badala mm-hmm. ya kuhubiri watu watubu tambi zao na waje mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaogopa kukemea maovu kwa sababu wanajua ya kwamba leo nikikemea huyu mwanasiasa kesho siwezi nikapata ile hela yake. Ukweli. Na hapo ndipo tumeangamia, na tukiangamia Mungu atatupiga kiboko kikubwa kama sisi viongozi wa makanisa. Mm-hmm. Na atatutema. Mm-hmm. Ukweli kabisa. Hayo ndio maoni yangu ndugu yangu. Ukweli. Nashukuru sana pia kwa maoni hayo. Na ni maoni ambayo ni ya kumfaa kila mtu ambaye awe ni kiongozi wa dini ama awe ni mwanasiasa ama awe ni Mkenya wa kawaida ambaye atahusika kupiga kura. Na naona sasa muda unatupeleka mbio sana, ndio posa nataka kuwapa kila mtu chini ya sekunde, chini ya dakika moja, na nitaanza na wewe Bwana Peter.
uongeleshe watu wa Ruai. Ukiwaongelesha usisahau kuwahamasisha wafurahie. Ni kipengee cha tuhamasishe tufurahie, mpenzi mtazamaji, mahali ambapo tunawapa wageni wetu nafasi ya kudondoa methali, maana ya methali na matumizi ya methali. Hapa hivi nitampa bwana Peter Kariuki nafasi ya kuongelesha watu wote wa Ruai, Eastern Bypass, Kasarani huko kote. Kasarani na Ruai iko ndani. Iko kaya. Ukweli kabisa. Pate kuongelesha, wahamasisha furahia. Tukitoka hapo, turudi pande wa Kisii. Tukitoka Kisii, turudi hapa studioni, alafu tupate kukamilisha sebule hii ambayo tutaongelea maswala ya dini na siasa. Twende kwako. Asante sana. Kwanza kwa tuhamasishe, ningetaka kusema hii methali, mtaka cha mfunguni ni sharti cha iname. Mm-hmm. Maana yake ni ukitaka kitu lazima uweke, ukue na motisha ama uweke bidii. Mm-hmm. Kama sisi wa Kenya, mm-hmm, ama sisi vijana, mm-hmm, tukitaka uongozi mzuri katika nchi yetu ya Kenya, mm-hmm, lazima tutafute viongozi ambao watapigania maslahi yetu. Mm-hmm. Tusiangalie yale rasilimali wako nazo. Mm-hmm. Tuangalie ule mwito, mm-hmm, wa mtu ambaye atafanya jamii ifaidike, mm-hmm, kwa miaka zijazo. Okay. Vizazi vijavyo pia vifaidike. Mm-hmm. Tusikue na society ambayo itakuwa hata ukitoka nje ufika Githurai, mm-hmm, simu umeweka ndani ya chupi. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. So mi kwangu ningesema hivyo. Mm-hmm. Na ningependa kuambia Wakenya wote, uongozi ni maadili. Mm-hmm. Uongozi ni mtu ambaye anabeba maslahi yako, mm-hmm, ambaye anabeba kizazi chako, mm-hmm, kijacho. Mm-hmm. Hiyo ndio uongozi mzuri. Okay. Kwa watu wangu wa Ruai, Kamulu, ningependa kuwaambia tuangalie viongozi ambao watatusaidia, ambao wataleta barabara mzuri. Mm-hmm. Kasarani constituency, mm-hmm, tuangalie viongozi ambao watatusaidia, mm-hmm, ambao wataleta barabara, hospitali na hata kupanua masoko yetu. Mm-hmm. Asante, shukrani. Na maendeleo, nashukuru sana. Huyo anakwenda kwa jina Peter Kariuki, anawania kiti cha MCA upande wa Ruai, Ruai kondani ya eneo bunge la Kasarani. Toke hapa niingie mpaka upande wa Kisii. Daktari, wapo uko tayari? Wakati ni wako sasa kutuhamasisha tufurahie, na vile vile waambie jambo moja watu wa Kisii. Nakupa tu chini ya dakika moja kwa sababu ya muda. Asante sana ndugu yangu. Ningetaka kuambia watu wangu wa kaunti ya Kisii na Kenya kwa ujumla ya kwamba tamaa mbele, mauti nyuma. Mm-hmm. Tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, mm-hmm, mwakani, tafadhali na wazee hata vijana, mm-hmm, wachague viongozi wenye maadili. Ukweli. Nina maono mazito sana kwa watu wangu wa kaunti ya Kisii na, mm-hmm, wanajua katika manifesto yangu nimewapatia na wanaelewa. Mm-hmm. Lakini sina pesa ya kuwahonga. Mm-hmm. Ukweli kabisa, ukweli kabisa. Amesema vizuri sana. Watu wote ambao wanapiga kura, watu wote ambao wanataka kupiga kura, usisahau. Watu, usiangalie mtu na kile ambacho anakupatia. Viongozi wazuri hawana pesa za kuhangana. Anakwenda kwa jina Reverend Dr. Josiah Onyancha, anawania kiti cha ugavana upande wa Kisii. Anasema kwamba ukiangalia mbele uone tamaa, ujue hapa nyuma kuna mauti. Yote tisa, mpenzi mtazamaji, tumekuwa katika sebule ambayo tumeongelea maswala ya dini na siasa. Nikirejea mpenzi mtazamaji, tutakuwa tukiangazia mgeni wetu mwingine ambaye ni mkurugenzi katika Smile Child Africa, ambaye anafanya kazi ya kusaidia watu pale hivyo, na ameweza kushinda taji hapo hivyo la FOYA Founder of the Year mwaka 2021. Usiende mbali, zidi kusema nasi 0739110544, na kama uko pale Facebook, kawaida, mubashara unatupokea hapo katika page yetu ya KUTV Kenya, unasema nami hapo hivyo. Wapo wewe ni mtu ambaye uko Twitter pia, unaweza kutupata at KUTV_Kenya. Mimi mtoto wa Mariam, unanipata at Ojuang Mariam, na nimekusahau kukupa nafasi ya kusema mahali ambapo unaweza kupatikana, pengine kwa sekunde 10 peke, tuambie mahali unaweza kukupata. Facebook napatikana kama Peter Kariuki. Mm-hmm. Twitter the same way, Peter Kariuki. Mm-hmm. Yeah. Siongezi na sipunguzi, mpenzi mtazamaji. Iwapo mwelekezi wangu Boniface uko tayari, basi tukamilishe sebule hii tupate kuingia nyingine.